Salamu wapendwa, hapo mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae minofu ya kuku kwa aina tofauti, na ni minofu ambayo ni mitamu sana na unaweza kutumia kama bites au side dish vile unavyopenda wewe. Utachukua minofu yako ya kuku, isafishe vizuri, ikaushe maji, kisha anza kukata kwa style hii ninayofanya mimi. Ila pia nafikiri unaweza kukata style yote ile ambayo unayopenda, lakini style hii naona inakuwa ni nzuri zaidi. Utakatakata kama hivyo upate kitu kama hichi. Baada ya hapo, kwa pembeni sasa utachukua bakuli lako ambalo liko wazi kama hivyo, utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, utatia chili flakes kama ni mpenzi wa pilipili, utaweka paprika, utaweka curry powder, utaweka pilipili manga, utaweka na cumin pamoja na chumvi kiasi. Baada ya hapo utapasulia mayai mawili, kisha utaongeza maziwa ya chai kikombe kimoja. Changanya mchanganyiko wako vizuri hadi uwe softi kama ninavyofanya hapo katika video. Yaani usoft wake ufanane hivyo. Baada ya hapo utachukua ile minofu ya kuku uliyokatakata, kisha utaitia kwenye ule mchanganyiko wa viungo, maziwa pamoja na unga wa ngano kama hivyo. Unaweza kuacha kwa dakika 15 hadi 20 vile upendavyo wewe, ya kikubwa ile minofu ikolee viungo. Pembeni utachukua pia unga wa ngano ambao uko plain kama nilivyoonyesha hapo awali mwanzoni hapo kwenye hiyo video. Unga wa ngano ambao uko plain kabisa, kisha utachukua ile minofu yako uliochanganya kwenye unga wenye viungo, utapakaza kwenye unga ule ambao hauna viungo, kisha utaanza kuvichoma kama ninavyofanya hapo. Katika uchomaji wake hakikisha mafuta yamepata moto vizuri na yasiwe ya moto sana, na acha jikoni mpaka viwe golden brown kama hivyo unavyoona hapo, vinakuwa vimeiva mpaka ndani na taste inakuwa ni nzuri sana. Mpendwa, kama mpenda hii recipe usisite kujaribu, ni nzuri mno na unatumia muda mchache sana jikoni, kama nusu saa tu inakuwa ishakamilika. Na unaweza ukala na chipsi au unaweza tu kula kama zilivyo na pilipili pembeni vile ambavyo unapenda wewe. Pia mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pamoja na uwapendao kwa recipe nyingi nyingi na nzuri zaidi. Na kama una swali, njoo kwenye comment. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukrani.